Naamini wote taifa la Mungu tumsifu Yesu Kristo. Heri ya mwaka mpya 2024. Basi awali ya yote, kwanza kwa namna ya pekee napenda kumshukuru Mungu kwa kutupa kibali kwa kuendelea kumtumikia na kutekeleza wajibu wake kama Wakristo kwa kuyatakatifuza malimwengu. Lakini kwa namna ya pekee ninayo heshima kumshukuru Baba Mwadhara Polycarp Kardinali Rugambwa kwa kutuadhimishia misa hii ya kwanza parokiani kwetu kwa mwaka 2024. Naomba tumpongeze sana. Na labda kuweka kumbukumbu nzuri, tunapata nafasi nyingi za kwanza. Kama mnakumbuka, baada tu ya kuteuliwa kuwa kardinali, akiwa mteuliwa, misa ya kwanza kuisoma alisomea hapa, na vile vile akatutangazia, kama mnakumbukumbu nzuri. Lakini vile vile misa ya kwanza ya mkesha wa Krismasi, katika kusherekea Krismasi tulikuwa na baba kardinali. Lakini na leo tunaye tena, ikiwa ni mwaka 2024, nafikiri kama sina hakika sana, inawezekana ikawa ni parokia pekee Tanzania kusali hii misa tukiwa na kardinali. Nashukuru sana, naomba tujipongeze. Basi kwa pamoja, baba kardinali, kwa niaba ya waamini wote wa parokia ya Mtakatifu Teresia, tunaendelea kukuombea afya njema na utimamu wa mwili ili uendelee kumtumikia Mungu katika kazi yake ambayo umeteuliwa kwayo. Lakini vile vile tunakuomba na sisi utuweke katika sala zako ili tuweze kuishi imani yetu Katoliki kwa vitendo, lakini tuendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kanisa letu sasa limepanda hadhi, ni kanisa la kikardinali. Tupo katika mchakato wa kuliweka katika hadhi hiyo na mabadiliko makubwa. Tunaomba utusaidie katika maombi yako ili basi hilo tuweze kulitekeleza vizuri. Tunashukuru vile vile kwa mafundisho yako mazuri ambayo umetupa leo. Ni mafundisho ambayo yanaendana na muda. Ni kweli tuko kwenye mabadiliko makubwa sana ya kisayansi na teknolojia, hususan katika kipengele cha mawasiliano. Nafikiri shule yako ni nzuri na tuendelea kuwa makini katika hilo ili angalau tuendane na imani yetu wakati mabadiliko hayo pia tukiyapokea. Lakini kwa namna ya pekee nipongeze kwa yetu. Leo mmeimba vizuri kweli kweli na mmetuongoza vizuri. Naomba tuwapigie makofi kwa yetu. Angalau hakika misa leo imechangamka. Tuwapongeze kwa namna ya pekee sana. Lakini mwisho, Baba Mwadhama, kwa niaba ya wanaparokia wote wa Mtakatifu Teresia, nimekuandalia angalau zawadi kidogo ya mwaka 2024 ili upokee kwa namna ya pekee. Naomba basi nafasi hii ni kukabidhi zawadi hii ya wanaparokia wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Thank you.